Nimejulishwa na waratibu wa shughuli hii kuwa michango imekusanywa kutoka ndani na nje ya nchi kwa Watanzania na wasio Watanzania. Kwa kweli Mungu hawai wala achelewi. Mungu hujibu kwa wakati wake. Mungu hujibu kwa majira na nyakati zake. Hivi Mungu akisema nitakupa, jamani, wewe ngoja tu. Ukweli kabisa, Mungu atakupa. Hata ichelewe vipi, mwisho wake atakupa. Mungu ni Mungu mwaminifu. Mungu ni Mungu anayepigania walio wake. Mungu ni Mungu anayejua kutetea walio wake. Asa tamasha la kumkabidhi Mama Upendo Nkone gari pale Mlimani City lilikuwa ni tamasha kubwa sana. Kwa lile tamasha, watu walimwaga machozi. Yani sijawahi kushuhudia tamasha lingine kushinda lile tamasha lililofanyika pale Mlimani City, of course, Tanzania. Jamani, yule mama alitutoa machozi. Jamani, tulimwaga machozi. Tulimwaga machozi, tulilia. Mama amenyenyekea. Mama ni mnyenyekevu. Mama amenyenyekea mno. Speech yake ililiza kila mtu aliyekuwa pale. Mimi sikuwepo mtandaoni kwa muda fulani. Niliona nipumzike kidogo, maana niliona fedheha imenipata. Aibu imenipata. Sitawaacha washindwe. Mlimani City jana kulikuwa na shangwe na nderemo. Yani kulikuwa fujo ya Roho Mtakatifu. Watu walikuja wengi pale, wageni waalikwa, sisi kama mimi niliwatch kutoka Kenya, lakini niliyoyashuhudia kweli Mungu akiamua kukupa heshima mbele ya adui zako, Mungu kweli anakuheshimisha. Sasa kwa wasiofahamu ni nini ninachokizungumzia, hili hapa tukio. Hivi majuzi kulikuwa na sakata kati ya Mama Upendo Nkone na Martha Mwaipaja. Mama Upendo Nkone alidai kwamba Martha Mwaipaja aliwahi kumtishia maisha. Na Martha Mwaipaja akatokea pale akakanusha yale maneno na akadai angehusisha sheria iweze kumshughulikia Upendo Nkone. Hivyo aje na ushahidi wa kutosha. Isitoshe, mtoto wake Martha Mwaipaja ambaye ni Joan Martha Mwaipaja akatokea pale Instagram na maneno ya uchambuzi kweli kweli. Akamchamba Mama Upendo Nkone. Maneno makali sana. Akamwambia, ulichomshinda mama yangu ni umri tu. Mama yangu amekushinda hela. Hapo ulipo hata bajaji hauna. Hayo ni maneno ya mtoto wake Martha Mwaipaja ambaye ni Joan. Joan alitokea kumtetea mama yake kama kawaida tu, mstari wa mbele. Lakini kile kichambo cha Joan kilikasirisha watu wengi, kiliumiza mioyo ya watu. Hivi wewe mtoto wa miaka 24 unasimama pale mzima kumchamba mama wa miaka zaidi ya 50. Yani hata heshima una jamani. Sasa watu hawakufurahishwa na lile jambo. Na Mama Upendo Nkone alikuwa anasema alihisi aibu. Sasa yeye baada ya kuomba msamaha alihisi aibu. Ni kama amevuliwa nguo mzima mbele ya watu. Sasa akatoka online kidogo. Sasa watu walichokifanya, watu wa Mungu hamwezi amini. Alichokifanya Mungu mwenyewe. Mungu akatumia watu ili waweze kumbariki Mama Upendo Nkone. Mungu akafungua fahamu za watu akina Resti Bura ili waweze kufanya jambo litakalo mheshimisha huyu mama. Kumbuka huyu mama amedhalilishwa. Ameambiwa hapo ulipo wewe hata bajaji hauna. Hii miaka yote umekuwa ukihudumu, hauna hata bajaji. Yani ulichomzidi mama yangu ni umri tu. Sasa Mungu akaamua na yeye, sitaacha hili liende. Mungu si Mungu ataacha watu wake waaibike.
Si Mungu ataacha watoto wake washindwe. Yaani sio Mungu wa aibu. Ni Mungu wa heshima. Mungu anaweza kuacha ukapitia kaaibu fulani, lakini ndani ya hiyo aibu amepackage kitu fulani. Niliwahi kuambia mawazo yake Mungu sio kama mawazo yetu. Yeye Mungu anaweza tumia tukio lolote lile ili akubariki. Yaani Mungu akitaka kukubariki, hakuna kinachomzuia. Hakuna kitakachomzuia asikubariki. Mungu anaweza tumia hata vita, watu wakuinukie kabisa. Hivi uone umefika mwisho wako. Yaani hata ukose mahali pa kutembelea, mahali pa kukanyaga. Lakini Mungu anajua, ndani ya hilo jaribu, ndani ya hiyo aibu, mimi ndio nitatumia kujitukuza ili kila mtu ajue mimi ni Mungu. Hiyo ndio opportunity nitatumia mimi kama Mungu kujidhihirisha kwa watu wangu kwamba mimi lazima nitapigania watu wangu. Mimi ni Mungu wa heshima na wala si Mungu wa aibu. Mimi ni Mungu naweza turn situations around. Yaani Mungu anaweza kukuonyesha kwamba, anaweza kufanya ujue kwamba majira yake ndio best. Huwezi mpangia Mungu. Mungu atakuacha uaibike tu, lakini ndani ya ile aibu ataraise watu. Yaani ataleta watu ambao wataka kukumbuka, wakureward kwa ile kazi nzuri umefanya, na atakuwa ametukuzwa. Siku zote Mungu anasemanga sifa na utukufu zimrudie. Sasa Mungu atafanya chochote kile ili sifa na utukufu zimrudie pale juu. Na ni Mungu wa wote. Is a very just God. Sasa lile tukio lilileta Watanzania pamoja. Ule uchambuzi wa Joan ulileta Watanzania pamoja. Watanzania wakachanga pesa za kumnunulia gari mama Upendo Ngone. Gari ya kumweza kusafirisha kiwepesi katika ministry yake. Nilishangaa sana. Mama amekuwa akihudumia mioyo ya watu tu, nyimbo zake zina upako. Lakini kwa miaka hiyo yote, Mungu amekuwa akimbariki tu mdogo mdogo. Yaani Mungu ni wa ajabu. Mungu alimwambia, yeye mwenyewe alishawahi sema, Mungu alishawahi mwambia, mimi sitakupa vitu vyote kwa wakati mmoja. Nataka uniaminie kabisa. Nikikupa kwa wakati mmoja, utadevelop kiburi, utakuwa na kiburi. Na kwa sababu ya ile ministry nimeweka ndani yako. Yaani siwezi ruhusu kiburi kikujae wewe. Kwa sababu kiburi kikikujaa, kuna mioyo ya watu ambayo utakosa kufikia kwa hicho kiburi chako. So mimi nitakupa tu kidogo kidogo kwa majira. Na nitakuheshimisha tu kwa wakati wangu. Hivyo ndivyo Mungu amefanya exactly yale maneno yake Mungu ameyatimiza kwa mama huyu. Sasa Mungu akaamua kujibu. Watu wakamchangia zaidi ya milioni 35. Watu wakaenda wakamtafutia gari. Tena gari, si gari tu. Yaani ni dinga lile. Watu wakamtafutia gari. Wakiongozwa na dada Resti na dada Lilian Mwasha. Tukawaona kabisa wakitembea pale kwa showroom. Wakitafuta gari nzuri. La kumkabidhi mama Upendo Ngone. La kumbariki. Kwa sababu mama amenyenyekea mno. Mama amenyenyekea mno. Amebariki mioyo ya watu. Huduma yake imekuwa baraka kwa watu. Hivyo yalikuwa ni majira yake. Kumtoa ile veil, kumunveil, ili watu waweze kuona kile kitu kilichokuwa ndani yake. Watu waweze kuona ule uzuri wa huduma yake tena. Sasa yeye alipokuwa nafikiria aibu, yaani watu wamemuonaje, kaona kavuliwa nguo kabisa. Lakini Mungu alikuwa na kusudi. Akamwambia, mwanangu, ni majira tu. Hapa ndani mimi ndio ninajua hapa ndani ndio wakati sahihi wa kukuheshimisha wewe. Hivyo inakwambia, jamani, unapopitia changamoto, huo sio mwisho wako. Mungu anatafuta njia ya kukuheshimisha. Mungu anatafuta namna ya kukusaidia wewe ili utoke katika hilo changamoto ama ili uvuke salama.
utavuka tu. Yaani haijalishi hata maji basi yana ukingo wake. Hata barabara ina mwisho wake. Even the oceans and the seas zina kingo zao tu. Ndio yawezekana unapitia changamoto nyingi sana katika haya maisha. Lakini Yesu atakuheshimisha kwa wakati wake. Mungu ni Mungu wa majira. Mungu ana majira yake kwa kalenda yake anayofaa ama wakati sahihi wa kukubariki wewe. Hivyo kuwa mvumilivu. Jambo lingine, jamani, tuwe wanyenyekevu. Kumbe Mungu anapenda moyo uliobondeka. Uliona venye huyu mama Upendo Ngone amenyenyekea. Na haswa alipogundua amefanya makosa, aliomba msamaha. Na ule msamaha Mungu aliupokea kikweli. Aliupokea kikweli. Na ule msamaha ndio alitumia kumbariki. Jamani, tuwe na moyo wa kubondeka. Sasa mtazamaji wangu, umekuwa ukitazama Celebrity News Africa na mimi ni Tabby Heaven. Dondosha komenti yako kwenye comment section, usisahau kulike na kusubscribe. Tukutane baadaye.